Ndugu mtazamaji, karibu katika Van Tao Media. Basi leo tupo na bwana Askofu Mkuu Philip Anyolo. Basi Askofu Mkuu Philip Anyolo mnamo Jumamosi alipinga marufuku viongozi wa dini jijini Nairobi, akiwaonya dhidi ya kubariki wapenzi wa jinsia moja, yani mashoga na wasagaji. Hatua hii inamaanisha Askofu Anyolo anachukua mtazamo tofauti na agizo la Papa Francis, ambaye mnamo Jumatatu aliwaruhusu kirasmi mapadri katika kanisa hilo kubariki wanandoa wa jinsia moja. Kwenye agizo hilo, Papa alisema kuwa mapadri wanaweza kubariki watu walio kwenye mahusiano ya kimapenzi wa aina hiyo, ikiwa hafla hizo ni sehemu ya taratibu rasmi ya kanisa hilo. Lakini mnamo Jumamosi, Askofu Anyolo alipinga vikali agizo hilo, akisema kuwa linapinga maagizo ya Mungu kuhusu uhalisia na maana halisi ya ndoa nchini. Wadadisi wanasema kuwa uwezekano agizo hilo la Papa likapata pingamizi zaidi kutokana na maagizo hayo kupingwa na watu wengi zaidi duniani, zaidi kutoka kwa mataifa tofauti barani Afrika, ambako kanisa hilo lina wafuasi wengi sana katika duniani, ambapo bwana, kama unapojua, wa Roma ndo watu ambao wanaongoza kwa idadi ya waumini hapa duniani. Basi unaweza kaona na mila za Kiafrika nyingi haziruhusu mambo kama hayo, ingawa hata dini ndo kama hivyo washaruhusu. Basi tuachie maoni yako, unaonaje kuhusu hili swala la Papa Francis kuhusu ushoga hapa duniani na kubariki ndoa za jinsia moja? Basi usisahau kusubscribe katika channel ya Van Tao Media.